أما بعد فيا أيها المسلمون أعظم ما أوصي نفسي به وإياكم تقوى الله عز وجل فإنها وصية الله في الأولين والآخرين قال عز من القائل ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله Enyi kusanyiko la Waislamu, kwa mnasaba wa taasisi za masomo au za kielimu kufunguliwa, mashule sasa hivi walilahi alhamdu zimekuwa wazi. Watoto wetu wa Kiislamu wengi wamerudi katika mashule kusoma na kadhalika katika madaris, walilahi alhamdu wal minna. Jambo muhimu ambalo tunataka tulizingatie katika khutba ya Ijumaa ya leo kwa mnasaba huo ni mafundisho yanayohusiana na masomo au mafundisho yanayohusiana na kusoma na wanafunzi na walimu yaliyoko ndani ya Qur'ani tukufu. Na kwa sababu mafundisho haya ni mengi na wakati hauruhusu, tutasimama na tukio moja peke yake ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelisajili ndani ya Qur'an, tukio kubwa, tukio adhimu ambalo Allah jalla jalaluhu ameli teremsha ndani ya Qur'ani tukufu. Sisi tunalisoma tukio hili mara kwa mara, na pengine baadhi ya Waislamu kila Ijumaa, lakini labda Muislamu hajapata kusimama na kuzingatia yale yaliyomo katika tukio hilo. Wengi wetu kupitia katika madaris, katika taasisi mbalimbali za kielimu, huenda ikawa tumesoma kisa kinachomhusu Nabii Musa alayhi salam na mja mwema al-Abd as-Salih al-Khadir alayhi salam. Mambo mengi yamepita baina ya waja hawa wawili wema, lakini tuje katika mazingatio yale yanayohusu mada ambayo tunaizungumzia katika Ijumaa ya leo. Katika kisa hiki, miongoni mwa mafunzo mengi yaliyomo ndani yake, kuna mafunzo ambayo yanaitwa durusun tarbawiya, mafunzo ya kitarbia, ambayo ni mengi kadhalika, lakini tunachagua katika haya mafunzo ya kitarbia mafunzo yanayomhusu mwanafunzi na mwalimu. Moja katika mafunzo haya ni at-tadhhiya fi sabili al-ilm, ni kujitolea katika kutafuta ilmu. Tunajifundisha katika tukio lililotokea baina ya Nabii Musa alayhi salam na al-Khadir yule mja mwema, baada ya yale yaliyojiri baina yao au kati yao waja hawa wawili. Maneno ni marefu, wakati hautoshei katika khutba moja kueleza kisa chote kikamilifu, lakini kwa ufupi kabisa ni kwamba Nabii Musa alayhi salam siku moja aliwatolea khutba, aliwatolea mawaidha Bani Israel. Mawaidha yale yalikuwa ni mazito, mazuri, ambayo yaliingia katika mioyo yao na fahamu zao zikawafanya mpaka wakatoa machozi. Ikawaathiri yale mawaidha ya Nabii Musa alayhi salam, na alikuwa ni mzungumzaji mzuri. Alipomaliza, kwa bwana mmoja alimfuata Nabii Musa. Maneno haya ametuhadithia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sahihi al-Bukhari na Muslim min hadithi Abdullah ibn Abbas an Ubay ibn Ka'b. Bwana mmoja alimfuata Nabii Musa katika Bani Israel, yale mawaidha yalipomwathiri, akamuuliza Nabii Musa, hivi katika ardhi yote hii yuko mtu yoyote ambaye ni a'lamu minka, ana ilmu zaidi kukushinda wewe Nabii Musa? Nabii Musa akajibu la. Ndipo hapa ambapo Allah subhanahu wa ta'ala akamtaka Nabii Musa alayhi salam ajifunze somo hili pindi aliposema la, kwa sababu jawabu
iliyokuwa inatakiwa itokamane na Nabii Musa alayhi salam alikuwa afaha aseme Allahu a'lam, Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye ajuaye. Sasa kwa kuwa hakuiregesha ilmu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akataka kumpa mafunzo haya, ndipo kukazuka ile safari ya kwenda kutafuta ile ilmu kutoka kwa Al-Khadir, mja mwema huyu Al-Khadir aliyekwenda kukutana naye katika safari yake. Sasa unapokuwa katika ile safari, ndio Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza haya ambayo yalitutajia katika suratul Kahf, kuanzia aya nambari 60 kurasa 300 hadi nambari aya nambari 82 ukurasa 302 katika msahafu huu wa Madina tulionao. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza yale yote yaliyojiri kati yao. Sasa katika jumla na orodha ya mafunzo ambayo Waislamu tunajifunza na kisa hiki ni at-tawadhu au at-tadhhiya fi sabili al-ilm. Ni Muislamu hasa akiwa ni mwanafunzi anatafuta ilmu, ni lazima ajitolee katika kuitafuta ile ilmu. Tufahamu ya kwamba ilmu haipatikaniwi hivi hivi. Ilmu ni lazima uitolee jasho. Ilmu ni lazima uiendee mbio. Hapa ndipo Nabii Musa alayhi salam aliposimama kutupa funzo hili kupitia kwa Qur'ani tukufu kama alivyotueleza Allah subhanahu wa ta'ala. Akajitolea muhanga kwa wakati. Akamwambia kijana wake ambaye alikuwa ni Yusha bin Nun, amwambia la abrahu hatta ablugha majma'a al-bahrain au amdhi huquba. Aya hii peke yake inatupa kiasi gani Musa alayhi salam amejitolea muhanga katika kuitafuta ilmu, tena kujitolea kwenyewe ni katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza amejitolea muhanga fi al-hali wal-mal wal-istiqrar, amejitolea muhanga katika hali na katika mali. Amwambia kijana wake hatta ablugha majma'a al-bahrain, sitoacha kumtafuta huyu mja ambaye nimeamrishwa kwenda kumtafuta ili anifundishe mpaka nifike pahala pa mkusanyiko wa bahari mbili. Ni masafa marefu, masafa ambayo leo unahitajia kipando cha maana, lakini Musa alayhi salam na kijana wake Yusha ibn Nun walifunga safari ya miguu kwenda kuitafuta ilmu. Leo kijana wetu unamwambia nenda kaitafuta ilmu pahali fulani, akwambia kule ni mbali bwana. Mbali wenyewe pengine ni kilomita kadhaa. Umbali wenyewe pengine labda akienda ni nusu saa au ni saa moja aweza kaenda akarudi. Musa alayhi salam amwambia kijana wake hatta ablugha majma' al-bahrain. At-tadhhiya bil-mal, at-tadhhiya bil-hal. Ameachana na istiqrar, amewacha watu wake, amewacha familia yake. Musa alayhi salam amefunga safari ili amtafute huyu Al-Khadir yuko wapi huko majma' al-bahrain. Sisi Waislamu labda leo mtu yuko na familia yake, yuko na watu wake, hataki kuachana nao kabisa, yuko kwenye raha kabisa, na itaka ile ilmu imjie pale yeye alipo. Na wazazi nao pia wanachangia tena kwa vibaya sana, badala ya kumfundisha mtoto ilmu aliyotufundisha Musa alayhi salam iliyopitia na Qur'ani hatta ablugha majma'a al-bahrain, mzazi amwambia mtoto wake kaa nyumbani nitakuletea mwalimu akufundishe tuition. Qur'ani utaisoma hapa hapa nyumbani, sera utaisoma nyumbani hapa, fiqi hadithi yote hapa nyumbani utaisoma. Ndio maana utaona natija yake, mtoto hana qadar ya ile ilmu, hana ta'zima ya ile ilmu, hajui thamani ya elimu, thamani yake ni kiasi gani, inadharauliwa hasa ilmu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Mtume Musa alayhi salam akatufundisha kadhalika at-tadhhiya bil waqt, tadhhiya ya wakati. Katika hii hii aya ambayo tumeisoma, la abrahu hatta ablugha majma' al-bahrain au amdhi huquba, au nimalize muda mrefu usiokuwa na mipaka. Huquba ni jamu ya huqba, ambayo jamu yake inakuja kwa sigha mbili, zote ziko ndani ya Qur'ani. Jamu ya huqba ni huquban, au jamu yake ni ahqaba, ile iliyo kule katika suratul Naba, labithina fiha ahqaba, ambayo ni muda mrefu. Musa alayhi salam asema hata kama ni kumtafuta Khidr alayhi salam itanichukua muda mrefu niende nikasome, basi wacha muda huo upite, umri wangu hata upite, mimi nimtafute huyu mja, maana Allah subhanahu wa ta'ala aniambia kwamba ana elimu atanifundisha.
leo muislamu kuna umri fulani akifika kwambia sisi tushazeeka bwana, hatuwezi tena kusoma. Ah, umri huu tena tusome wapi? Mwambie mtu nenda kasome Qur'ani, nenda kajifundishe elimu, ajiona ashakuwa mkubwa, amepitwa na wakati. Musa alayhi salam akwambia au amdhi ya huquba, huku kumtafuta Khadir, niende kwake nikasome, hata kama utanichukua muda wa ahqab, muda wa huquban mrefu, wacha muda upite. Hiyo ni tadhhiya ya hali, tadhhiya ya mali, tadhhiya ya wakati. Somo la pili la tarbia katika kisa cha waja hawa wema wawili ni asabru, kuwa na subra. Subra imejitokeza katika kisa hichi katika nyanja mbalimbali na kwa sura mbalimbali, namna tofauti tofauti. Mmoja wapo wa aina za subra katika kisa cha Musa na al-Khadir alayhima salam ni asabru fi tahammul al-ilm, ni kuwa na subra katika kuitafuta ile ilmu. Maana ilmu inakuja kwa taabu, ilmu inakuja kwa shida, kwa hivyo lazima usubiri. Wazazi wanaodhani kwamba watoto wao wakishawaletea tushani nyumbani basi ilmu ishafika, wamekosea. Kijana ambaye anadhani kwamba ilmu ataipata kwa raha, amekosea, kwa sababu sheria na kaida ya ilmu ndani ya Qur'ani ni kwamba ilmu inapatikaniwa kwa taabu. Falamma balagha majma'a bainihima nasiyahutahuma takhadha sabilahu fil bahri saraba, falamma jawaza qala li fatah atina ghada ana. Walipopita ile sehemu ambayo walikuwa wasimame, Musa alayhi salam alimwambia kijana wake, sasa hebu tuletee kile chakula chetu tukile. Chakula chenyewe ilikuwa ni samaki peke yake. Samaki ndio chakula ambacho kimebebwa katika safari ya ilmu ya Musa alayhi salam na kijana wake. Leo tunampeleka mtoto wetu kwenda kutafuta ilmu pahala fulani, anapewa na raha zake zote, anapewa na mahitaji yake yote anayohitajia, na hivyo hivyo ilmu haiendi kupatikaniwa. Musa alayhi salam ana kipande cha samaki au samaki mzima ambaye amekuwa chatengenezwa akabebwa. Falamma jawaza, walikokuwa wamepita ile sehemu ambayo ilikuwa inatakaniwa pale wamkute yule mja mwema, qala li fatah, alimwambia kijana wake, atina ghada ana, tupe kile chakula chetu. Laqad laqina min safarina hadha nasaba. Hapa ndipo palipo na somo kwamba ilmu Nabii Musa alayhi salam aliipata baada ya kutamka kwa mdomo wake kwamba washapata taabu, tumepata nasab. Nasab ni at-taab al-baligh ila darajatin 'aliyah mutanahiya. Si taabu ndogo nasab, haiti ni nasab mpaka ile taabu itakuwa inapokuwa ishamvama mtu ndipo inaitwa nasab. Hapa ndipo alipofikia Musa alayhi salam katika safari yake ya ilmu, na yeye ni nabii min anbiya illahi tabaraka wa taala. Allah azza wa jalla angelikuwa ni rahisi kabisa akamsahilishia nabii Musa ile ilmu kuipata, yule Khadir angeletwa mpaka kwa Musa alayhi salam akenda akasoma. Funzo tunapewa sisi kadhalika katika min suwari asabr fi talab alilm ni sabru at-tilmidh ala almuallim, ni subra ya mwanafunzi juu ya mwalimu wake. Unapokuwa unasoma, yule mwalimu wako anayekufundisha ile ilmu, ni lazima uwe na subra naye, ni lazima umstahimilie, kwa sababu kuna safari ya elimu ni safari ngumu, ni safari inayohitaji kustahimili, sio safari ya raha. Kwa hivyo utapata pengine hapa msukosuko, pale kutakuwa na shida, hapa kutakuwa na taabu ya aina fulani. La budda an tasbir litanala alilm, huna budi kusubiri ile ilmu uipate. Lakini wewe ukiwa ni mwanafunzi wa majivuno, ni mwanafunzi wa kutaka raha, ukipewa neno moja au maneno mawili ya kuudhi na mwalimu ushamkimbia, hakuna ilmu utakayoipata. Kaa ujue hilo. Kwa hivyo tunafundishwa sabru tilmidh ala almuallim, ndipo pale al-Khadir akawa anamwambia Nabii Musa alayhi salam, wewe hutoweza kusubiri na mimi, innaka lan tastati'a ma'iya sabra, wewe huwezi kusubiri na mimi. Tunafundishwa kwamba mwanafunzi lazima awe na subra na mwalimu. Kadhalika min suwari asabr sabru almuallim ala tilmidh, kinyume chake.
Kadhalika kuna subra ya mwalimu juu ya mwanafunzi wake. Musa alayhi salam alimpa mwanafunzi wake, kijana wake Yusha, jukumu la kukaa na yule samaki. Amwambia, kaa naye, ukifika wakati wake wa kumla huyu tutamla. Yule samaki akaingia katika bahari kama Qur'ani ilivyotueleza, ajaban, kwa njia ya ajabu. Sasa ilipofika wakati, Musa alayhi salam amwambia kijana wake, atina ghadaana, tupe kile chakula chetu. Na Yusha amwambia Musa alayhi salam, yule samaki ambaye tulikuwa naye aliingia, alirudi katika maji. Nabi Musa alayhi salam akawa ni mwalimu mwenye subra juu ya mwanafunzi wake. Akamwambia, dhalika ma kunna nabghi. Hapo yule samaki aliporudi majini ndipo tunapopataka. Ma wabakha, wala shatama, wala ataba, wala dharaba. Hakumpiga, hakumtukana, hakumwambia, kijana gani wewe, umeona samaki ingia kwenye maji ukuniambia wewe una adabu? Kawa na subra. Tunafundishwa kwamba la budda lilmuallim kadhalika an yasbir ala tilmidh. Kadhalika min suwari sabri almuallim ala tilmidh ni Khadir alipomsubiria Nabii Musa alayhi salam mpaka wanazuoni wa tarbia wakatuambia, hapa ndipo inapotokamana lile tamko ambalo wanazuoni wa tarbia wanasema, at-tadarruju fi al-itab au al-itabu at-tadarruji, kwamba kunapokuwa na itab, unapomrekebisha mtu unamsubiria mara tatu, na unaposubiri mara tatu kila mara moja unapanda daraja. Musa alayhi salam sharti yake na mwalimu wake ni kwamba asubiri. Alipokosea kusubiri mara ya kwanza, akaambiwa, alam aqul innaka lan tastati'a ma'ya sabra. Hiyo ni daraja ya kwanza. Aliposhindwa kusubiri daraja mara ya pili, mwalimu wake Al-Khadir akenda step moja mbele, akaingia katika daraja ya pili, akamwambia, alam aqul laka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia katika ile hadithi fi sahihain, asema hili tamko la laka limeongezeka mara ya pili ili kuonesha taakid. Maana mara ya kwanza alimwambia alam aqul innaka, hakuna laka. Mara ya pili akamwambia, alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'ya sabra. Pengine wewe hukuwahi kujiuliza, mbona mara ya pili pameongezeka laka? Ile laka ni khitab aambiwa Musa min babi taakid ziyadatan fil itab. Sasa ili Musa naye katika mara ya pili awe mwangalifu zaidi, yani, ewe Musa, mimi nakupa hii, itakuwa ni kama reminder ya pili, chunga kwamba nimekuambia usubiri. Na hii ni marhala ya pili. Ilipokwenda mara ya tatu, ikaenda katika marhala ya mwisho, ndio Khadir akamwambia Musa alayhi salam, hadha firaqu baini wa bainik. Hii inaitwa tadarruj katika kutafuta, katika kuleta itab. Na mwalimu atakiwa ende na mwanafunzi wake kwa namna hii, sio kwamba mwanafunzi anapokosea mara moja tu peke yake shamfukuza la mbali, ushamwambia sitaki kukuona hapa, amekosa mara moja. La, indama tuatib, unapomchukulia hatua mwanafunzi, unampa chansi ya kwanza, unampa chansi ya pili, chansi ya tatu, unamwambia hadha firaqu baini wa bainik. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah alwahid alahad alfard alsamad الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد واشهد ان لا اله الا الله الواحد المتفرد بربوبيته والوهيته وفي اسمائه وصفاته واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد. tukiendelea katika haya mafunzo, ndugu zangu waislamu, ni qisa adhimu, ni mafunzo mazuri ambayo muislamu haishi kunufaika nayo katika maisha yake. Somo la tatu baada ya subra ni somo la tawadhu, somo la unyenyekevu. Tunafundishwa katika kisa cha Nabii Musa na Khadir. Mwana Nabii Musa alayhi salam akiwa ni mwanafunzi, Khadir akiwa ni mwalimu wake, tunafundishwa somo la unyenyekevu, somo la tawadhu, kwamba ewe mwanafunzi, unaambiwa be humble, kuwa mnyenyekevu, kuwa chini. Mwalimu wako namna itakavyokuwa, ni mwalimu anastahili daraja, anastahili heshima, anastahili apewe taadhima yake. Sote hakuna muislamu anayeweza kujadili suala la kwamba Nabii Musa katika mawkifi hii bila shaka alikuwa ni aula na a'zamu qadran wa a'la manzilatan
min al-Khadir, bila shaka Nabii Musa alikuwa yuko juu katika daraja, alikuwa juu katika manzila kumshinda Khadir, bila shaka, kwa sababu sote tunajua kwamba afdhalur rusul ulul azm, na Musa alayhi salam yuko miongoni mwa ulul azm min ar-rusul, al-Khadir hayuko. Pamoja na hivi, Musa alayhi salam alipokuja mbele ya al-Khadir, al-Abd Salih, tizameni ile lugha na ule uslub wa adabu na heshima mbele ya mwalimu wake anapokuja kutafuta ilmu. Amwambia, hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda, uslub wa hali ya juu wa adabu na heshima na ta'dhima apewa mwalimu. Qul lil qum lil muallimi wa fihi tabjila kada al muallimu an yakuna rasulak. Ingawa Khadir si kwamba yumfundisha Musa mambo yote, hamfundishi Musa Taurat, hamfundishi Musa wahi wa aina nyingine yoyote isipokuwa ile ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia, wa atainahu min ladunna ilma. Kuna ilmu mahlum ambayo Musa alikuwa hajui. Pamoja na haya anamwambia kwa uslubu wa heshima na uslubu wa adab. Hakuja mbele ya Khadir akamwambia, ana Musa rasulullahi ila bani Israil, mimi ni Musa mtume aliyetumilizwa kwa wana wa Israeli. Arsalani rabbi ilaika, Allah subhanahu wa ta'ala amenituma mimi kwako kuja kutafuta ilmu. Hii ndani yake kuna tarafu. Musa alayhi salam katu hakutaja, amwambia Khadir, hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda, je sikufuati ili upate kunifundisha kati ya yale uliyofundishwa katika mambo mema na mazuri. Wanafunzi wanahimizwa, wanapewa wasia wawe humble, wawe na tawadhu katika kutafuta ilmu. Kiburi ukiwa nacho, almutakabbir la yataallam, almaghrur la yataallam, aliye na ghurur katika nafsi yake, aliye na i'jab katika nafsi yake, ambona kwamba huyu mwalimu labda yuko hivi, huyu mwalimu ni hivi, mimi bora kuliko yeye, lan tataallama abada, wewe utapata ilmu, takunu mahruman min alilmi, wewe utanyimwa ilmu mahma wa aina ma dhahabt, na utakachofanya ilmu huwezi kuipata. Kadhalika somo la mwisho ayu wal ikhwa, kumalizia min ad-durusi tarbawiyya, ni al-adab ma'a al-muallim, adabu pamoja na mwalimu, adabu ya mwalimu, mwanafunzi atakiwa awe na adabu. Qala Musa alayhi salam, nabi min ul al-azm min ar-rusul, nabi ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemwanua cheo, tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah, minhum man kallama Allah, wa Musa alayhi salam kalimullah. Sote tunalijua hilo, lakini anakuja mbele ya mwalimu amwambia, satajiduni insha Allahu sabiran wala a'si laka amra. Allahu akbar. Mwanafunzi huyu wa ajabu amwambia mwalimu wake, satajiduni insha Allahu sabiran, utanikuta mimi kwa mashia ya Allah subhanahu wa ta'ala, utanikuta mimi ni mwenye subra, wala a'si laka amra, wala sitokhalifu amri yako yoyote. Sasa Musa alayhi salam nabii, Musa alayhi salam rasul, min ulil hazm min ar-rusul, amwambia mwalimu wake, wala a'si laka amra, vipi leo watoto wetu wanaasi walimu wao? Vipi leo watoto wetu hawana adabu na walimu wao? Watoto wetu wanakeuka mipaka, ana tena aona fakhri au na raha au na sifa hasa kukhalifu amri ya mwalimu wake. Fanya hivi, amuonesha mwalimu, mimi nitafanya hivi, kwani utafanyaje? Na wewe ni mtu ambaye la tusawi shay'an amama muallimik, wewe si lolote wala si chochote mbele ya mwalimu wako. Ukisoma mwalimu wako afaidiki, usiposoma mwalimu wako hadhuriki. Lakini pamoja na hivyo, nadharia ya watoto wetu inakuwa ni nadharia ya mitihani. Kwa hivyo, ayuhal muslimun, tunufaike na masomo haya, tushikamane na mafunzo haya katika Qur'ani, kwa sababu visa ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anavitaja ndani ya Qur'ani ni ibra. Laqad kana fi qasasihim ibra liman liulil albab. Kwa hivyo, visa si hekaya,
za kusoma na kumaliza ni visa ambavyo waislamu tunatakiwa tushikamane navyo ili tupate kufaidika fi dunya wal akhirah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al Islam wal muslimin wa adhill al shirka wal mushrikeen wa dammir a'da'aka a'da' ad din. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.